Mtazamaji, wengi tunapenda kumiliki magari, lakini umewahi fahamu magari yanaundwaje? Leo na kupeleka kiwandani ukashuhudie tangu uundaji wa engine mpaka uundaji wa gari, mpaka magari yakipakiwa kwenye meli bandarini na kuletwa huku nchini. Hapa ndipo process nzima za uundaji wa engine zinapoanzia, na hiki ni kiwanda cha kutengeneza magari. Kiwanda hiki kinatengeneza gari pamoja na engine na vifaa vingine mpaka gari inakamilika. Utashuhudia mwenyewe. Hapo wanaunda engine, na hizo ni blocks za engine. Kwa wale ambao ni mafundi wanaweza kuelewa kwa muundo. Kwa mbali unashuhudia motherboard ya gari. Kiwanda cha magari asilimia kubwa hutumia mitambo mbalimbali. Mpaka gari inatokea ni kazi kubwa imefanyika, mitambo ambayo inatakiwa kufanya kazi kwa usahihi bila kukosea hata kwa pointi ndogo. Lazima iwe imewekwa katika usalama. Watu pia lazima wawepo katika utekelezaji wa mambo haya, na watu wenyewe wanatakiwa kuwa makini kwa asilimia 100. Yaani sio kwamba 99.9, 100. Ikiwa watu watakuwa makini na mitambo iko makini, ndio mwisho wa siku tunapata gari. Hapa unaweza kuona mitambo ikichakata, lakini ikimaliza mitambo basi watu huanza. Mitambo huhusika na zile sehemu ambazo watu hawawezi kufanya. Sehemu ambazo zinahitaji uundaji wa mifumo ya kielektroniki, yani semiconductors, basi humo huhusika mitambo, na sehemu zingine zinazohitaji utoboaji wenye umakini mkubwa zaidi, basi huhusika mitambo. Baada ya mitambo, watu hufuata. Watu huanza kuunganisha vile vifaa ambavyo mitambo imeshavitengeneza, yaani kitendo kinachoitwa assembly. Hapa unaweza kushuhudia gari ikiwa tayari imepokea muonekano mzuri kabisa. Hii ni kama Taunais au Kirikou, lakini pia na magari mengine mbalimbali yanaendelea kutengenezwa na kupokea muonekano mzuri. Baada ya tukio hili, kinachofuata huaga ni meli inafika bandarini. Ikishafika bandarini, magari yote hupelekwa katika eneo la bandari, na baada ya hapo magari huanza kuingizwa katika meli kama ambavyo unashuhudia. Wakati huo, mtazamaji, unakuwa umeagiza gari yako, basi hiki ndicho kinachokuwa kinaendelea. Gari yako itaingizwa hapo na kuingia kwenye meli. Lakini hapa ni ikiwa umeagiza gari mpya kabisa yenye kilomita 0. Lakini kwa Watanzania tulio wengi tunaagiza gari ambazo zimetumika, zinaweza kuwa na kilomita 20,000, 30,000, 50 mpaka laki, kutegemea na aina ya gari na uwezo wake. Lakini kama ukiagiza gari mpya kabisa yenye kilomita 0, ambao ni Watanzania wachache zaidi tunaoweza, basi utapata gari ikiwa imetoka kwenye kiwanda na kuingizwa kwenye meli kwa namna hii, na baada ya hapo meli itakuwa iking'oa nanga na kuelekea katika nchi husika kwenda kushusha mizigo. Like, subscribe, comment pia kama umeenjoy utengenezaji wa magari.